Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Leo ningependa kusoma Zaburi ya 126. Mstari wa 5 mpaka 6. Biblia inasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia. Wacha tuanzie 5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake, au aichukuapo mavuno yake. Leo nataka kusema hii Zaburi iliandikwa na wana wa Israeli walipotoka mateka. Walipotoka Babeli na wakarudi Zayuni. Wakarudi katika mji wa Bwana. Leo nataka kuongea kuhusu mpanzi. Yule ambaye anapanda mbegu. Kuna baraka ya kuwa mpanzi. Sisi kama Wakristo tumeitwa kupanda mbegu ya injili. Jambo la pili, tumeitwa kupanda mbegu ya maendeleo. Tumeitwa kupanda mbegu kila pahali. Jambo la kwanza nataka tuangalie jukumu ya mpanzi. The task of the planter. Yeye anaondoka akienda kupanda. Kabla hujaondoka hakuna baraka. Hata katika jamii ni lazima tuondoke. Tufanye kazi. Tuinuke. Tufanye chochote ndio baraka iweze kupatikana. Naomba kwa neema ya Mungu atusaidie. Kila wakati tuondoke. Tujue majukumu yetu. Kama wazee wa kama, kama wa Kristo, ni lazima tuondoke. Hata padri lazima aondoke, ahubiri. Leo ni lazima niondoke, nifanye pastro. Hiyo ni jukumu ya mpanzi. The task of a planter. Ukiwa mzee wa kama, majukumu yako ni kupanga mipango, kufanya kazi, na mwishoe ukijua majukumu, kuna baraka. Kitu cha pili, kuna the tears of the planter. Kuna machozi ya mpanzi. Hii mali yote na shughuli ambazo watu wamefanya, kuna mtu aligaramika. Hata kufikia hapa, kuna gharama. Wazee wanaelewa gharama ya kufanya kazi. Hata kazi ya Mungu kuna gharama. Kuna kujitolea. Kuna kujinyima. Hata kuna kufanya kazi ya Mungu, kuna baraka ya kujitolea. Hata katika injili ndio iburiwe na sokol, kuna gharama ambayo nyinyi mmejitolea. Mumetoa kusimama na kazi ya Mungu na mtumishi wa Mungu. Ninaomba ya kwamba hii machozi haitaenda bure. Mumejitolea, mumejinyima. Na Mungu kwa neema yake, yeye atawabariki. Jambo la tatu, kuna the triumph of the planter. Kuko na ushindi ya mpanzi. Wakati tutavuna. Tutavuna siku moja mbinguni. Tutavuna baraka dunia hii. Chenye tunapanda, tutavuna. Na chenye tunafanya, kuna baraka za Mwenyezi Mungu. Nataka nikukumbushe mtumishi wa Mungu mzee Kadi, ya kwamba kumbuka majukumu ya mpanzi. Una majukumu kama Mkristo, kama mzee wa boma, na kama mwananchi wa Kenya. Kuna majukumu ya mpanzi. Kitu cha pili, kuna machozi ya mpanzi. Hata leo najua wakati huu tumenunua mbolea ingine 20,000, 30,000, lakini unaenda kuweka chini. You invest kwa mchanga, lakini kuna baraka kwa wale ambao wanafanya. Mungu ubariki wale ambao wanafanya kazi. Mchungaji mmoja siku moja alikuwa akitembea pastoria, akiombea shamba na kubariki. Shamba yenye imepandwa, anabariki. Alipofika kwa mzee mmoja hakutoa baraka. Na huyu mzee akalalamika sana. Akaenda kwa PCC akasema, mbona shamba yangu haikubarikiwa? Akamuuliza, ulilima mwaka gani? Miaka 3 imepita. Ulipanda? Sijapanda. Ulitaka nibariki msitu au shamba? Utakuwa upata baraka ukiwa mpanzi. Jambo la kwanza, kuna majukumu ya mpanzi. Jambo la pili, kuko na kitu ambacho kinaitwa machozi
ya mpanzi. Kuna bidii, kuna kujinyima, kuna kujitolea. Na mwishoe, jembe ya mkulima haiendi bure, kuko na baraka ya mpanzi. Naomba mwaka huu wa 2024, msimu wa upanzi, Mungu akusaidie upate majukumu, ulime kwa wakati. Upokee uchungu pia ya mpanzi. Nunua mbegu, nunua mbolea, lima, supervise. Saa zingine itabidi upige kelele, lakini mwishoe upate baraka za mpanzi. Mungu akubariki, abanue mipaka yako na akutane na mahitaji yako. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, akubali kusikia maombi yetu. Bariki Bwana Mungu mtumishi wako Samson. Bariki pia na mama, hata na watoto. Msimu wa upanzi, tunaomba ubariki mbegu ambazo watapanda. Bariki mifugo yao. Bariki na vyote walivyo navyo. Baba mwema, wapokee baraka ya mpanzi. Bariki na kupanua biashara yao na shughuli zao zote. Bariki na watoto na wajukuu. Tuacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen.